Ahadi ni deni la moyo, lakini umbo pia ni deni la macho. Wake za watu kama kawaida. Ukitazama ni kweli tumeishi kwenye mawazo mgando kwa kipindi kirefu. Ile mbegu utakayoiteka kwa mkono basi iende kajaze dunia. Maana shata kawa mchafuzi mpaka anatishia kijiji. Al-Nashiz, Al-Hadak na Al-Mutabaiya. Katika sura ya 21 aya ya 44 inasema wazi kwamba zungumza kwa upole. Vile vya wanaume vyote vina ubongo. Mbona nimewahi kusikia kwamba wanaume hawatabiriki? Mimi ninachojua ni kwamba chochote ukikitumia na kikatumika vizuri, basi kimefika wakati wako wa kutumika. Atambuga. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya wanawake mpaka katika tendo la ndoa wanalia. Wacha nimuumize kambare mpenda matope. Unajifanya mnapenda sana vita yake ukoo, si ndio? Sasa subirini. Hasa kwa wasichana na wanawake elimu kitu. Naona kichwa kimekaa mahala pake. Unataka mzalo ujinyuka na kuti kitu gani hasa? Mpumbavu mzako wewe. Nye vipi? Sasa wewe mwanao unanyatiwa. Unaleta ukuda. Unataka kumfanya nini? Si mwanao yule. Mtu ndani hayupo ba mdogo. Hapa hakuna mkutano. Mbona ona? Anakuelekea shaka siko kuzuri. Baada umsaidie, unafanya kazi kuwa kwa kwadu tu. Koma kuchukia chaguo la mumeo kwa sababu na wewe ni chaguo lake. Naomba tusikilizane, wali wangu. Ukweli